Hebu vuta picha. Umezaliwa kwenye moja kati ya familia tajiri duniani. Baba yako ni CEO wa zaidi ya makampuni 4 yanayofanya vizuri duniani. Alafu ukitoka nje huko mitaani, unakutana na vijana wamechoka, wamechakaa, hawaeleweki, wamejawa na hasira za kimaskini, wamejawa na manung'uniko ya maisha magumu na serikali inawakandamiza kutokana na asili yao. Ni kisa cha kweli kilichotokea nchini Afrika Kusini au kusini mwa Afrika kuanzia miaka ya 80 na 1800, lakini hasa 1902 pale bwana Ernest Oppenheimer, Myahudi kutoka Ujerumani, alipotia timu pale mji wa Kimberley, Afrika Kusini, akiwa na miaka 22 tu. Kwanza akiwa na miaka 17, alianza kuwa dalali wa almasi pale London, Uingereza, akiwa na kampuni ya Darkes Bahira and Company. Alipofika Afrika akaanza kulima. Alipoona kilimo hakinogi, mwaka mmoja baadaye, yani mwaka 1903, akarudi kwenye kazi yake ya udalali wa madini pale mji wa Kimberley. Babake Ernest Oppenheimer ni bwana Edward Oppenheimer, aliyekuwa muuza sigara na tumbaku, na ni mzaliwa wa Friedberg Hesse pale Ujerumani, akiwa na asili ya Kiyahudi, na ni hapo hapo alipozaliwa mweka jiwe la msingi wa utajiri wa familia ya kina Oppenheimer hadi leo, yani bwana Ernest Oppenheimer. Ernest alipofika Afrika Kusini na kutajirika na madini, alimzaa bilionea Harry Oppenheimer, moja kati ya waliowahi kuwa watu matajiri duniani. Harry Oppenheimer akamzaa Nicholas Oppenheimer, ambaye kwa sasa ni bilionea mwenye miaka 80, na hapa ndo kuna kiini cha mada yetu ya leo, sababu kulikuwa na ukaribu kati ya Nelson Mandela alofungwa miaka 27 jela, akaja kuwakabidhi nchi madalali akina Oppenheimer. Sasa ilikuwaje Mandela awape nchi wazungu wa Kiyahudi na kuacha Waafrika wazawa hawana ardhi yenye rutuba na utajiri hadi leo? Basi majibu yapo kwenye hii video. Na Nick Oppenheimer amemzaa mfanyabiashara mkubwa na bilionea bwana Jonathan Oppenheimer. Yani kifupi, wanarithishana utajiri. Mada zangu nyingi zilizopita nimekuwa nikihubiri namna gani familia za Kiyahudi na Kiarabu watoto wao wanapewa elimu ya fedha na uchumi wakiwa bado wadogo sana, na wakifikisha miaka 17 tu tayari ni mabilionea wa kusimamia kampuni za wazazi wao. Pia kuna video niliwahi kuitengeneza ipo kwenye chaneli hii huko nyuma, inasema kwa nini uchumi wa Mwafrika haudumu vizazi na vizazi kama kina Oppenheimer unavyowaona. Itafute hiyo video, utajifunza kitu. Kutoka Ernest Oppenheimer mpaka Jonathan Oppenheimer ni mwendo wa kula bata, yani wanachezea madolari. Basi mpenzi mtazamaji wetu, kabla hatujaingia kuwafahamu hawa kina Oppenheimer ni kina nani hadi watajirikie Afrika wakati asili yao ni Wayahudi kutoka Ujerumani, ni kuombe mpenzi mtazamaji wangu wa chaneli yetu ya Uchumi Kwanza, subscribe chaneli yetu. Utakuwa umetuonesha upendo na utakuwa wa kwanza kupata maarifa zaidi kila tutakapoweka video zetu. Tuanze na mweka jiwe la msingi wa utajiri kwa familia ya kina Oppenheimer pale Afrika Kusini. Ernest Oppenheimer alizaliwa 1880 pale Friedberg Grandduchy ya Hesse iliyokuwa himaya ya Ujerumani, na alifariki mwaka 1957 akiwa na miaka 77.
Baba yake alikuwa anaitwa Bwana Edward Oppenheimer, mkazi wa hapo hapo Friedberg nchini Ujerumani, na alikuwa muuza sigara na tumbaku. Kumbuka miaka ya 1880 baada ya mkutano wa Berlin wa mwaka 1884 hadi 85 ndio ilikuwa miaka ambayo wazungu walikuwa wanagawana bara la Afrika kama chapati za mama ntilie pale Kariakoo. Ni hiyo miaka benki kama NM, Rothschild, Standard Chartered Bank, Barclays Bank na JP Morgan, taasisi za kifedha zilikuwa zikifadhili watu mbalimbali kuja kama madalali wa mali za Afrika. Wakati mkutano wa Berlin ukifanyika, nchi ambayo Ernest Oppenheimer alizaliwa, yani Ujerumani. Wakati mkutano huo wa Berlin unafanyika, Oppenheimer Ernest alikuwa na miaka 4 tu. Na miaka 18 baadaye, yani mwaka 1902, akiwa na miaka 22, alitinga Afrika Kusini kujenga utajiri wa kihistoria baada ya mkutano wa Berlin. Ernest Oppenheimer alifadhiliwa na benki tajiri duniani enzi hizo za JP Morgan baada ya mabosi zake wa kampuni ya udalali wa almasi ya Dankers Bakra kuvutiwa na kazi zake. Biashara nyingi Ernest Oppenheimer alifanya na kaka yake Sir Bernard Oppenheimer ambaye naye alihusika na udalali wa almasi. Bwana Ernest Oppenheimer alizaliwa katika familia ya Kiyahudi, japo ukubwani alibadili dini na kuwa Mkristo wa Anglican. Nataka ufuatane na mimi hapa ili upate vitu. Ni kweli alibadili dini na kuwa Muanglican, lakini fuatilia kisa hiki utagundua hapa kuwa huyu jamaa ni kweli alikuwa Muanglican au alibaki kuwa Myahudi. Sababu alikuwa na ushawishi mkubwa. Basi uchaguzi wa Afrika Kusini mwaka 1924 alichaguliwa kwenye bunge la wakati huo akiwakilisha Kimberley, na ndio ikawa njia yeye kuanzisha kampuni kadhaa sababu ya nguvu ya kisiasa iliyomlipa. Na kabla ya hapo mwaka 1912 hadi 15 alikuwa meya wa mji wa Kimberley. Ernest Oppenheimer akaona mbona neema zinamjaa hadi zinamwagika. Basi mwaka 1917 alianzisha au alizindua kampuni kubwa ya madini duniani iliyokwenda kwa jina la Anglo American Corporation, na makao yake makuu yalikuwa Johannesburg nchini Afrika Kusini kwa wakati huo, na baadaye yakahamishiwa Uingereza. Kampuni hii ilikuwa inahusika na uchimbaji wa madini mbalimbali duniani ikiwemo dhahabu, almasi, fedha na kadhalika. Alianzishwa kampuni hii akifadhiliwa euro milioni 1 kwa wakati huo na taasisi hii ya JP Morgan. Akaona haitoshi, mwaka 1927 Ernest alichukua umiliki wa kampuni ya almasi ya De Beers ambayo ilianzishwa mwaka 1880 na bwana Cecil Rhodes, dalali mwingine huyu ambaye nimeshatengeneza video zake kadhaa huko nyuma. Ernest alifariki mwaka 1957 Johannesburg, akiacha watoto ambao ni Harry Oppenheimer na Frankie Oppenheimer. Alimuoa Mary Lina Pollack mwaka 1906 na alifanya sherehe ama harusi ya Kiyahudi pale London. Umeona, alifanya harusi ya Kiyahudi. Ernest, sasa tunakwenda kwa kizazi cha pili. Hapo Ernest ameshaanzisha kampuni hizo mbili pamoja na vitu vingine. Sasa Ernest akamzaa Harry Oppenheimer, na sababu yeye ndo alikuwa mweka jiwe la msingi kwa utajiri wa familia, basi Harry Oppenheimer alipokea kijiti kutoka kwa baba yake
pamoja na kampuni zote za babake ikiwemo Anglo American plc na De Beers. Harry alizaliwa 1908 pale Kimberley, miaka miwili baada ya wazazi wake kufunga ndoa ya Kiyahudi pale London mwaka 1906. Harry Oppenheimer anahesabika kama moja kati ya watu waliowahi kuwa matajiri duniani. Elimu yake alipata chuo cha Oxford University, falsafa ya siasa na uchumi. Kama kawaida, familia ya Kiyahudi kujifunza mambo ya uchumi na sayansi kwao ni sheria. Harry Oppenheimer aliongoza kampuni ya babake Anglo American Corporation kwa miaka 25 hadi 1982 na kampuni ya De Beers aliongoza kwa miaka 27 hadi 1984 alipostaafu. Harry Oppenheimer alikuwa na migodi ya madini Botswana, Namibia, Angola, lakini pia Zimbabwe, lakini pia kuna nchi hapa sihitaji, wewe unaifahamu, nako alikuwa anamiliki migodi. Mwaka 1982 Harry Oppenheimer alitembelewa na bwana Henry Kissinger na wote walialikwa na kiongozi wa Afrika Kusini kwa wakati huo, bwana Peter Botha. Huyo Henry Kissinger miaka 1970 chini ya rais wa Marekani wa wakati huo Henry Ford ndo aliongoza kamati iliyoandaa dokumenti maarufu duniani inayojulikana kama NSSM 200. Ndo hii dokumenti iliyokuwa inahusu ushauri wa kupunguza idadi ya watu duniani kwa maslahi ya Marekani. Na moja kati ya vipengele vya hiyo dokumenti inasema nchi zinazoendelea, yani nchi maskini, hazipaswi kuwa na vijana wengi, yani kuzaliwa sana, kwa sababu vijana wanaharibu au wanapingana na ubepari na unyonyaji, tofauti na wazee. Wazee hawezi kupinga unyonyaji sababu ni maisha ambayo wameshazoea kuishi tangu utotoni. Kwa hiyo unapoona kizazi cha Gen Z kinapinga unyonyaji Kenya, Nepal na sehemu nyingine, basi kina Henry Kissinger walishayaona hayo tangu miaka ya 1970. Ndio maana walileta uzazi wa mpango ili uzazi upungue au vijana wapungue kuzaliwa. Wakati huyu Henry Kissinger alikuwa Secretary of the State, yani katibu mkuu kiongozi, na huyu bwana anatajwa kwa mambo mengine mengi meusi hadi ya imani za kishetani. Hii dunia ina mengi sana, hatuwezi kuyamaliza. Kwa bwana Henry Kissinger tuyaache. Turudi kwa bwana Harry Oppenheimer. Harry Oppenheimer ambaye ni kizazi cha pili cha kina Oppenheimer pale Afrika Kusini, alitembelea Israeli kwa mara ya kwanza mwaka 1968 na kukutana na kiongozi wa nchi hiyo, aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo bwana David Ben Gurion. Na sababu bwana Harry ni kizazi cha Kiyahudi, akaamuru kampuni yake ya almasi ya De Beers iwe inapeleka almasi yote kama sio nyingi kwenda nchi ya Israeli. Hivyo ikaifanya Israeli kuwa moja kati ya wauzaji wakubwa wa almasi duniani, kwa sababu alikuwa anapelekewa almasi ghafi kutoka kampuni ya De Beers ya Afrika Kusini. Sijui umepata kitu hapa. Yaani Harry Oppenheimer kwa sababu wazazi wake asili yao ni Wayahudi, hivyo akaamuru Israel iwe inapokea almasi kutoka kampuni ya De Beers ya Afrika Kusini, kwa sababu Israel ndiko kuna Wayahudi wengi. Kiufupi ni kwamba Afrika ndio inafanya Israeli atajirike na almasi, wakati Afrika inabaki mashimo. Na kutokana na hilo, leo hii nchini Israeli kuna jumba la makumbusho lenye jina la bwana Harry, yani Harry Oppenheimer Diamond Museum pale Ramat Gan. Hivi kama kweli Harry ni Mwafrika Kusini kama uraia wake unavyosoma,
Kwa nini ajengewe sanamu nchini Israeli kwa Wayahudi? Na yeye Harry ni Myahudi. Kwa nini kusiwe na jumba la makumbusho liitwe Mkude Diamond Museum pale Israeli, ila likaitwa Harry Oppenheimer Diamond Museum? Kwa nini lisiitwe Mkude? Acha tu. Harry Oppenheimer alifariki mwaka 2000 akiwa na miaka 91. Na hicho ni kizazi cha pili, na sasa twende kizazi cha tatu ambapo ndipo balaa lilipo kwa bwana Nick ama bwana Nicholas Oppenheimer. Nicholas Oppenheimer alizaliwa mwaka 1945 pale vita vya pili vya dunia vilivyokuwa vinaisha. Kama kawaida, Nicholas alikuwa kiongozi wa kampuni za babu yake bwana Ernest Oppenheimer, kampuni ya Anglo-American plc pamoja na De Beers, ambazo baba yake bwana Harry naye aliziongoza, na alikuwa mwenyekiti wa kampuni ya Diamond Trading Company. Kwa sasa bwana Nicholas Oppenheimer ni tajiri namba 3 Afrika, na mbele yake wapo Aliko Dangote wa Nigeria na John Rupert wa Afrika Kusini ambaye naye ni mzungu pia. Nicky amesoma Oxford, Uingereza, aliposoma babake bwana Harry Oppenheimer. Harry Oppenheimer alisoma Oxford. Nimejishanganya hapo kusema Oxford University. Sasa kwenye uongozi wa bwana Nick Oppenheimer ndo kipindi ambacho nchi ya Afrika Kusini ilikuwa inatafuta na kupata uhuru pamoja na nchi nyingine nyingi za kusini mwa Afrika. Kwanza, si Afrika Kusini tu, hata nchi ya Namibia bado ina maeneo makubwa, yani ardhi kubwa zinamilikiwa na walowezi kutoka Ujerumani, na wazawa wamekuwa walinzi wa mali za wazungu. Wazawa yani Waafrika wamekuwa walinzi wa hizo mali zilizoko nchini Namibia. Ukumbuke bado kuna utata wa aidha Nelson Mandela aliyetoka jela ndo yule aliyoingia jela na kufungwa miaka 27 gerezani. Kwa hiyo kama ni kweli yule Nelson Mandela alotoka jela na kuwa rais wa Afrika Kusini ni yeye au ni Gibson Makanda, basi hapo utata ulianzia hapo kwa wazawa kukosa ardhi nchini Afrika Kusini. Iko hivi, hadi leo ardhi ya Afrika Kusini hasa yenye utajiri wa madini na rutuba zinamilikiwa na walowezi tangu enzi za ukoloni, na ndio hawa kina Oppenheimer na kina Rothschild. Kuthibitisha hilo, kaangalia interview aliyofanyiwa bwana Dr. Khalid Mohamed mwaka 1994 na mwandishi Philip Danihu. Pale Dr. Khalid Mohamed alisema hivi: hakuna mtu atakayetoka jela baada ya miaka 27 na kuwa rais, isipokuwa kuna mipango nyuma ya pazia kuondoa vikwazo vya kiuchumi kwa wazungu pale Afrika Kusini, sababu hakuna mpango halisi wa kugawana mali hasa kwa Waafrika. Kina Oppenheimer, kina De Beers na wengine wanaendelea kunyonya damu za watu wetu masikini, yani wa Afrika. Video hii ina views zaidi ya milioni 2 pale YouTube. Dr. Khalid Mohamed alijibu hivyo baada ya bwana Danihu kuuliza swali kama anaunga mkono mpango wa Nelson Mandela wa kugawana madaraka serikalini na wakoloni, yani wazungu. Sasa kuna picha nikawa nazishangaa sana kuona Nelson Mandela yupo kwenye mikutano mingi na kina bwana Harry Oppenheimer na kina Nicky Oppenheimer, na nyuma kuna kampuni ya kuchimba madini ya almasi yani Diamond, kampuni ya De Beers. Ukiwa na akili zote basi utatengeneza doti au utaunga doti kivipi Afrika imekuwa bara namba 1 kwa tajirisha Wayahudi tangu enzi za ukoloni. Najua ulikuwa hujui.
Ulikuwa hujui hilo. Sijasema unipinge wala ukubali, ila ulikuwa hujui. Na ila nimekupa namba halisi. Hiki ndicho kizazi cha tatu cha Kiyahudi kinachopiga mpunga, kinachopiga pesa za maana pale Afrika Kusini kwa utajiri wa madini. Ili Afrika itoke gizani, inatakiwa tujifunze kiini cha tatizo na sio kukimbilia kutatua tatizo. Leo hii Afrika Kusini kuna kitu kinaitwa xenophobia, yani wageni wanawachukia wenyeji pale Afrika Kusini. Hasa wenyeji wanawachukia wageni, hasa wageni weusi, yani wa Afrika wenzao. Wenyeji wa Afrika Kusini wanasema Waafrika kutoka nchi nyingine za Afrika wanaenda kuwaharibia riziki za kazi wakati ardhi zao zinamilikiwa na kina Oppenheimer na kina Joan Rupert, huyu tajiri namba 2 Afrika. Mambo kama haya Mwalimu Nyerere na Robert Mugabe waliyapinga wazi wazi. Na ndio maana Mwalimu Nyerere baada ya azimio la Arusha la mwaka 1967 kufanya Tanzania kuwa nchi ya kijamaa na kujitegemea, ndo ilikuwa pona ya nchi ya Tanzania. La sivyo, ardhi ya Tanzania ingekuwa inamilikiwa na walowezi wa ajabu na madalali kama ilivyo Kenya, Afrika Kusini na Namibia. Tumalize na kizazi cha 4 cha kina Oppenheimer. Kizazi hiki cha Kiyahudi kutoka Ujerumani ambaye ni bwana Jonathan Oppenheimer. Familia ya Rothschild, yani bwana Meyer Amschel Rothschild ambao ni mwanzilishi wa utajiri wa familia, alikuwa na watoto 5 na mtoto alotumwa kuanzisha benki Uingereza alikuwa anaitwa Nathan Rothschild, na ndo walomfadhili Cecil Rhodes kuja kuleta ukoloni na unyonyaji pale Afrika Kusini. Hawa Rothschild nao ni Wayahudi toka Ujerumani. Ujue, usione Adolf Hitler wa Ujerumani alikuwa na uwezo wa kuanzisha vita vya pili vya dunia. Kiufupi Ujerumani ndio ilikuwa superpower pamoja na kina Uingereza. Ndio maana hata mkutano wa kuligawa bara la Afrika ulifanyika pale Berlin chini ya kansela Otto von Bismarck. Niligusia swala la huyu bwana Nathan Rothschild kwa sababu Jonathan Oppenheimer naye ana jina linafanana. Yaani kuna Nathan na Jonathan. Jonathan yeye Oppenheimer alizaliwa 1969, miaka miwili baada ya azimio la Arusha la mwaka 1967. Huyu ni bilionea kutoka Afrika Kusini na kwa sasa ana miaka 55, na pia ameshaongoza kampuni za madini za familia ambazo ni Anglo American PLC na De Beers. Ukitaka kuzijua hizi kampuni, tafuta video yangu yenye kichwa kinachosema namna gani madini yanahitajilisha nchi tajiri. Ipo kwenye channel hii ya Uchumi Kwanza. Jonathan amesoma shule ya Harrow School pale pale aliposoma baba yake bwana Nick Oppenheimer. Jonathan alianza kufanya kazi kwenye taasisi ya N.M. Rothschild and Sons ambazo ni taasisi za kifedha za familia ya kitajiri ya Rothschild. Nimeshatoka kuizungumzia hapo nje hapo juu kidogo, ambao ndo wafadhili wa ukoloni miaka 1880. Huyu jamaa ana watoto 3, yani no Jonathan Oppenheimer, ambao tukisema tuwaelezee hapa hatutamaliza kipindi. Kwa kifupi tu, Jonathan anaenjoy misingi ya matunda ya babu zake kina Ernest Oppenheimer na Harry Oppenheimer. Unaona Wayahudi wanavyorithishana utajiri vizazi na vizazi. Unaona? Ndio maana moja kati ya video zangu huko nyuma niliwahi kusema au kuelezea au kuandika kwa nini utajiri wa Mwafrika haudumu vizazi na vizazi. Kaitazame hiyo makala, alafu njoo uone Wayahudi
wanavyofanya utajiri wao urithishwe au urisiwe vizazi na vizazi. Kinachoniumiza mimi sio kuona familia kuwa tajiri, ila historia zao za utajiri zinatoka Afrika. Hata familia ya Rockefeller inayojihusisha na uchimbaji wa mafuta sana duniani, nao wote waliigusa Afrika. Usisahau pia projekti za ufamasia, yani madawa yote duniani, imeshikiliwa na familia za kina Rockefeller. Na kuna siku nitakuandalia ama nitaandaa hiyo makala, utawajua watu kama kina Albert Flexner, na utajua kwa nini masomo ya afya kwa kusoma yana gharama kubwa kuliko masomo mengine au degree zingine ama tasnia nyingine za elimu. Kila unachokiona duniani, basi ujue kimeshaandikiwa script mahali. Niseme tu mpenzi mtazamaji wetu, usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Uchumi Kwanza, ikiwa ni ishara ya kutuonesha upendo kwa madini tunayokuletea. Leo tulikuwa tunachambua kivipi familia za Kiyahudi hasa ya Oppenheimer imetajirika kutokana na utajiri uliopo Afrika. Najua utakuwa umeenjoy makala yetu, na huu ndio mchango wetu kwa jamii yetu, sisi kama wasomi, sisi kama vijana, ili kama kuna mwaka tutakuja kupata watu wazalendo wenye uchungu na nchi pamoja na wenye uchungu na nchi na Afrika yao, basi wajue wanaanzia wapi. Asanteni sana kwa kutufuatilia na Mungu awabariki sana. Tujifunze uchumi, tupunguze umaskini. Usisahau kusubscribe. Asante sana.